Naitwa Alexander Mundigi, Senator wa Embu County. Leo nimetembea hapa kwa hii hall ya Embu. Nimekuja kuangalia vijana wakicheza muziki na vile naweza uliza vijana. Nikisema vijana nitasema vijana na wasichana, hawa ni vijana wetu. Wafikirie vile in future watakaa vizuri, waweze kuungana pamoja ndio waweze kuregister kama SACCO, ndio tuone vile county government ya sisi mtizo ambalile na national government vile tavaindika. Kwa sababu vitu nyingi tumeona individuals waweze kuvaindika, lakini tumeona watu wengi wakiungana pamoja wanaweza kuomba pesa na waweze kuvaindika. Ya pili ni kuwauliza hata wakati wako kwa hiyo mambo ya michezo, ya misiki, ya mpira, kila aina yote, niwaambie wajihadhari na mambo ya pombe, mambo ya ndao ya kulevya na mambo ya kundanganywa, mambo ya vijana kwa vijana, mambo ya nge na mambo kwa wasichana kwa wasichana, mambo ya nge. Kwa hivyo wafikirie mambo ya Yesu Kristo. Tuko nyuma kwa vijana, tunamsupporti na tunampenda kwa sababu sisi ni wasasi wenu, na pia tunajua nyinyi ni watoto wetu na ni nyinyi viongozi wa kesho. Kwa hivyo yangu na msupporti nikiwa senator wenu katika Embu yote, kona zote, na supporti vijana waweze kuungana pamoja. Hata wakati umemaliza university, wapati umepata degree yako, wapati umepata nini certificate yako, jihadhari na mambo ya miharati na mambo ile ingine na mambo ya ngono. Pia angalia hata wakati umemaliza kama unjaajiriwa, angalia ile kitu unaweza kufanya ndio uweze mpaka ukingoja uweze kupata kazi. Mimi senator wa Embu County, naomba wasasi wote, ukiona mtoto yako kama wako na kipawa ya kupiga mpira, ya kuimba muziki ama mchezo yote, msupporti kwa hiyo mchezo, na ndio tumelete elimu imepandilika, ndio tuone mtoto anaweza kuwa ana elimu ya kutosha, anaweza kucheza muziki, ako na kipawa aina yote. Sio lazima uanjiriwe kwa ministry, lakini hata mchezo tumeona watu wengi vijana wetu wengine wakienda hata ngambo kucheza muziki.